بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Leo tumepata nafasi tena ya kuizungumza Qur'ani tukufu ambayo kwamba tutaeleza fadhila zake na faida ya mwenye kuisoma Qur'ani na hasara ya mtu ambaye kwamba haisomi Qur'ani. Qur'ani tukufu ni ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani imeteremshwa kwenye vitabu vinne: Zabur, Injil, Taurat, Furqan. Qur'ani imeteremka kwenye kitabu hizi. Zaburi iliteremshiwa Nabi Allah Daud alayhi salam. Na Injil iliteremshwa kwa Nabi Allah Musa alayhi salam. Taurat ikateremshwa kwa Nabi Allah Isa alayhi salam. Na Furqan ikateremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikaunganishwa, ikafanywa yote ni kitu kimoja, ikaitwa Qur'ani Karim, Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisifu Qur'ani yake katika Qur'an akasema, innahu la Qur'anun Karim. Hiyo hakika ni ndio Qur'ani takatifu. Fi kitabin maknun, katika kitabu ilo hifadhiwa ambayo kwamba ni lauhu mahfuz. La yamassuhu illa almutahharun, haigusi, hakuna ruhusa mwenye kuigusa hiyo, illa alotahirika, illa mwenye kujitahirisha, illa alotakasika. Tanzila min rabbil alamin, imeteremka kwa Mola wa ziumbe wote ambayo kwamba ni Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema faida ya mwenye kuisoma Qur'ani. Akasema harufu moja ukisoma katika Qur'ani una thawabu 10. Wakati aliposema alif una thawabu 10, na lam una thawabu 10, na mim una thawabu 10. Aliposema alif lam mim, sisemi kama ni harufu moja, hizo ni thawabu 30. Na mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakapokuwa tuko peponi, Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuingia peponi insha Allah Ta'ala, atauliza wale walioko peponi, nani ambao kwamba atasoma Qur'ani nimpandishe daraja. Atazungumza na waja wake peponi Mwenyezi Mungu, atasema ni nani ambaye kwamba ataisoma Qur'ani nimpandishe daraja. Watu watasoma ni kusoma. Hata mtume safari nyingine atakwenda kuitembelea pepo, atakwenda kuona nyota iko juu kabisa, juu ya nyota zote ya ng'ara. Atamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ni nyota gani ile? Mwenyezi Mungu atamjibu, si nyota Muhammad ile. Ni mmoja katika ummati zako waliosoma Qur'ani katika duniani mpaka hapa peponi, nimempandisha daraja. Wa rafa'nahu makana aliya. Ndio Mwenyezi Mungu akaisifu Qur'ani yake akasema, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fi. Alif lam mim, Allahu wa rasuluhu alam, tafsiri yake hiyo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Dhalika alkitabu, hiki ni kitabu, la raiba fi, hakina shaka. Mwenyezi Mungu asema hiki ni kitabu, hakina shaka. Ukiwa na shaka na Qur'ani, basi wewe ndio una shaka, wewe mwenyewe nafsi yako ndio una shaka, kajichunguze. Hudan lilmuttaqin, hiki ni uongozi, ni uongofu wa wenye kumcha Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu.
ni uongozi wa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Sahaba mtukufu Sayyidina Umar radhiallahu anhu, wakati wa jahilia, alikuwa ni mpinzani wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni mmoja aliongoka na Qur'ani. Alikuwa akimtafuta Mtume kwa dini aliyoileta, mpaka akasema huyu Muhammad ameleta dini ambayo kwamba hata hatujui na nini, basi yeye akamtafuta atakakumuua kabisa. Safari moja alitoka aenda kumtafuta Mtume kumuua, akaenda akafika barabarani akakutana na mtu, akamwambia Umar, uenda wapi wewe? Akamwambia nenda kumzengea huyu Muhammad, amezuletea dhiki ya dini yake hapa, Qur'ani zake ya nini. Akamwambia haina haja, presha zako hizo zirudishe nyumbani kwako, nenda nyumbani kwako, watu wamesilimu, ndugu yako amesilimu.